kuonyesha vrema. Ona kambi sasa. Kambi M23 ililunguza. Ilichoma kabisa. Vrema. Kasi. Désolé, désolé, vraiment. Pande Ali, pande Lome, kuna boni de, tayari kabisa. Kwa tunafika. Kwa tunafika. Kwa tunafika na tosha, kwa mpia Charles Kalu. Kwa wanaongea, kumate vidi bila kuongea, kwa kwa fika. Pani Shasha. Shasha mgini ya kwetu. Fika eneo. Hapa ndio Dombo. Ashakimbia. Ibrenda Dombo Sko. Bashaluzunguza. Vi hapa. Angalia wanaibeba na mizigo wako wanaiba. Bomola nyumba. Kuna nyumba ya